wakati mgao wa fedha unafanywa, katika yale yenye kuzingatiwa ni hali ya uchumi wa pahali, katika yale yenye kuzingatiwa ni idadi ya watu, katika yale yenye kuzingatiwa ni upana, urefu wa ardhi. Swala langu ni moja. Kenya iko radhi kuweza kulinda rasilimali yake. Mipaka ya Kenya yanajulikana katika ardhi, yanafika hapa. Lakini pia vile vile mipaka ya Kenya yanajulikana ni kilomita ngapi kutoka ufuo wa bahari mpaka kwenda ndani. Mipaka ya Kenya yanajulikana ni ufuo kutoka ziwa Victoria, upana wake na urefu wake ndani kwenda wapi ni Tanzania, wapi ni Uganda. Ikiwa kweli tunazingatia mambo ya uchumi samawati, ni lazima ugao wa county wakati wanaangalia ardhi wasiangalie Lamu ya kwa Lamu ni ndogo sana, lakini lazima wapige na hesabu ya kwa Lamu urefu wake haumaliziki katika ufuo peke yake, unaenda kilomita ngapi ambao kwamba Kenya inathamini ya kwa ile ni rasilimali ya Kenya. Wasiangalie Siaya peke yake, wajue Siaya kwa kuanzia hapa ziwa Victoria, hapa ndio ambao kwamba lile boti kidao kinasimama. Huyu mvuvi akitoka hapa akienda kilomita ngapi, ndipo askari wa Uganda ana sheria na ana haki ya kumshika. Ikiwa tunaweza kukubali ya kuwa ugao wa ardhi usiwe ni ile ardhi ya kukanyaga peke yake, lakini mpaka ndani ya bahari, kwa sababu ndani pale kuna rasilimali ambayo serikali imeiwekea wizara nzima. Hii njia itakuwa sasa sisi tutakuwa na njia ya kushindana na ndugu zetu ambao Mungu aliwajalia wakazaana kweli. Tutakuwa na njia ya kushindana na ndugu zetu ambao wao wenye kusema ya kwa sisi kwetu ni kukubwa, na sisi tutajithamini ya kwa ukubwa wetu sio ile ardhi peke yake, lakini ukubwa wetu ni paka ndani ya bahari. Ikawa sasa mpaka serikali ya William Samuel Ruto wameweza kusema ya kwa tuna wizara nzima ambao kwamba yenye kuhusika. Na tungeomba Commission on Revenue Allocation na pia vile vile bunge letu la Senate litetee ugatuzi kwa kufikiria njia hii. Tutoke na ile kasumba na kufikiria kizamani, tuanze kufikiria ya kwa ikiwa watu wanahesabu ardhi, sisi ardhi yetu pia ndani ya bahari kuna ardhi pale ambao kwamba ni yetu sisi watu ambao kwamba tuna wavuvi katika kaunti zetu.